Ya mimi nawashukuru waandishi wa habari kwa kuja kwenu. Sina maneno mengi. Nakumbuka nilifanikiwa siku moja kuhudhuria mechi moja, nilialikwa pale uwanja wa Taifa kwenye uwanja wetu mkubwa almaarufu kama Indoo ambao tunategemea hapa mkoa wa Dar es Salaam. Nikapata nafasi ya kusikiliza changamoto za vijana wenzangu hasa katika swala zima la mchezo wa basket. Moja, uwanja wetu unavuja mvua zinaponyesha, maanake ni tatizo la mabati yameshaanza kuoza. Lakini na pili, kukawa na changamoto ya generator. Umeme unakatika, ukikatika umeme maanake hakuna mechi kuendelea. Lakini jambo la tatu, nikaona namna ya kuboresha na kuatia moyo katika kazi kubwa wanaoifanya hasa kwenye upande wa mchezo wa basketball. Ni kweli Dar es Salaam tunayo changamoto, lakini tuna vijana wengi sana wenye kutamani kucheza mchezo huu, ambao mchezo huu ni mchezo wa kila namna mtu anaweza kupata fedha, sababu ni mchezo ambao unajulikana duniani kote na ni mchezo ambao ukiingia kwenye mashindano makubwa wewe ni bilionea. Na mimi sioni sababu ya Dar es Salaam kutokuwa na wachezaji wazuri wa basketball, kwa sababu tunayo mazingira yote ya kuwa mjini, na sio tu kuwa mjini, tunao mazingira yote ya kujifunza kutoka kwenye mataifa mengine kwa aina ya mji wetu wa Dar es Salaam tulivyo kwa sasa na hata kwa baadaye, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli azidi kuboresha nchi yetu. Kwa sababu hizo niliwaahidi ya kwamba nitafanya kazi ya kujenga viwanja vitatu vya Indoo ambao tayari ramani wameshaitengeneza, na sio muda mrefu tutasaini mkataba na mkandarasi kuhakikisha viwanja hivyo vinaanza kujengwa. Lakini la pili, niwaahidi kuwapatia generator. Wao wanataka generator used angalau yenye KV 20. Kwa leo nawakabidhi generator mpya yenye KV 35. Manake yenye uwezo mkubwa zaidi kuliko ile waliokuwa wanafikiria mara kwanza. Haiko sababu ni wachezaji wazuri wa basket na wanapenda kucheza vizuri basket. Mchezaji lazima awe na mpira. Hawezi kuwa anafanya mazoezi ya kudribble nje ya kuwa na mpira. Na hawezi kuchukua mpira wa kawaida wa miguu kauweka kwenye upande wa basketball. Kwa na wakabidhi pia mipira 110 ya basketball kama sehemu ya motisha. Ili sasa mkoa wa Dar es Salaam nataka uongoze kwenye mchezo wa basketball. Nina imani kubwa kwa viongozi wao, ninayo imani kubwa kwa vilabu walivyonavyo, na nitakuwa bega kwa bega na wao kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaongoza kwenye basketball kama ambavyo tunataka kuongoza kwenye mashindano mengine. Kishindo. Baada ya kusema machache, kiongozi wao mmoja wapi? Njoo bwana. Nimkabidhi huu mpira kama sehemu ya ishara ya kwamba nataka ushindi wa basketball ndani ya nchi na nje ya Tanzania. Hamna sababu ya kushindwa. Generator yenu hii hapa, mipira mingine hii hapa, na mabati yako yale pale nyuma, hela ile ya kwa mafundi shakupa. Hela ya mafundi ipo. Kwa hiyo sasa hakuna kitakacho shindikana. Nataka kule umeme ukikatika tu mwashe Makonda. Na hii mungurumo wake hata gari ni kubwa. Huwezi kusikia hata mungurumo wake. Na ina uwezo wa kufanya kazi masaa 8. Basi zani kama utakuwa na shida umeme kwa masaa 8 mfululizo. Kwa ukipiga full tanki na sio yuzi ni mpya. Na wenye kampuni imewaambia watakuja kuwafungia hapo hapo. Kuhakikisha kwamba umeme unafanya kazi na pale inapobidi generator mkiwasha msio na tatizo lolote hilo. Asante sana. Watakia mchezo mema. Maswali ya nini? Utaka kuuliza bei. Sio ende dukani. Mheshimiwa, ndadi ya mabati jataji. Ndadi ya mabati. Mabati utaka mangapi? 100. A mabati aliniomba, mimi ukiniomba anakuongezea. Aliniomba 100, nimempa 150. Hii yake alidika mawili matatu sio shida tena kuanza kutafuta mengine. Asante. Anaitwa Okare Messi, mwenyekiti wa mpira wa basket kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru sana kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alichofanyia. Kweli tulikuwa na changamoto nyingi sana. Tumejitahidi kuwa na ligi ndefu ambayo imedumu kwa takriban miezi 8, lakini changamoto zilikuwa nyingi sana. Moja hapo ikiwa ya umeme, nyingine ikiwa ya mabati uwanja kuvuja. Na kwa effort ambayo mkuu wa mkoa amefanya, tunamwaahidi kwamba mchezo wa basket utaweza kuwa juu. Na kama mnakumbuka timu ya majeshi ya TPDF ilienda kwenye basketball mkoa mjini Kigali, Bujumbura, Burundi, wakawa mabingwa. Na timu hii ya TPDF yote ni timu inatokea Dar es Salaam. Ni timu ya wachezaji wako katika ligi ya RBA. Mheshimiwa, hakuna kuambia zaidi ya kukushukuru sana na kukuhakikishia sasa tutashika hatamu katika basketball, sio Dar es Salaam tu, sio Tanzania, lakini hata
nchi ya Tanzania. Nashukuru sana, asante sana mheshimiwa. Natokea timu ya JKT, mwakilishi wa wachezaji. Mheshimiwa, hatuna la kusema zaidi ya kukufanyia kazi. Tushindwe wenyewe. Lakini msaada wako ni mkubwa sana. Mwenyewe uliona siku ulivyokuja kwenye finali ya JKT na Oilers, uliona mvua ilivyokuwa inatusumbua. Naona hilo tatizo sasa limekwisha. Tunaahidi kufanya vizuri kama tulivyofanya jana kwa mabingwa wa Super Cup. Tutaendelea kufanya vizuri tena. Shukrani sana. Bana wapekee jeneza yao hii. Sasa mnasema kufunza. Yes. Niomba watapeka hali.